Kwa majina mimi naitwa Abdurrahmani Mohamed Bunu. Ni mzaliwa wa Lamu hapa. Nifanya kazi, nafanya kazi za biashara. Nilikuwa nataka kujua janga la corona kwako wewe binafsi limekuathiri vipi? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka hai mpaka leo. Janga la corona kama unavyojua tunafanya kulisikia sisi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Lamu wenyewe haujafika. Lakini madhara yake ndio yametufikia sisi hapa. Kwanza kama mimi mwenyewe binafsi, mimi ni mfanyabiashara, biashara za hoteli. Kwanza upande wa hoteli umetuathiri sana sisi Lamu. Utaona kwanza sisi mara nyingi uchumi wetu unategemea wageni. Wageni waje Lamu, wageni wakiingia Lamu ndio uchumi wetu unapata kuinuka. Kwa mfano kama kufungwa kwa magari, uchukuzi. Uchukuzi kusema ndio kweli magari yote yamefungwa Lamu hayaingii. Utakuta sasa kwa upande wa maboti, boti utakuta hazina abiria. Watu ni wale wale Lamu, Sasa kitega ya utumi muhimu Lamu tuseme mfano ni upande wa utalii. Ndege hakuna. Hakuna ndege hata moja inatua Lamu. Sasa wageni wale sisi watarajia kutoka Mombasa, kutoka Malindi ndio waingie Lamu. Lamu akiingia ndio mtu wa boti naye, apate nini? Apate riziki yake pale. Mtu wa boti naye ndio mtarajia naye ndio atakuja, atapata kula pale hoteli, atafanya pesa itakuwa inazunguka. Lakini sasa ikiwa hakuna mtu ataingia, hali ya utalii imezorota. Hali ya uchukuzi imezorota. Kwa hivyo na utakuta hizo vitu vitatu ndio tutategemea sana Lamu. Uchukuzi, utalii, Sasa ikiwa zote hizo zimekufa, mama utakuta sasa biashara zinaenda chini. Pesa inayozunguka ni ile ile mtu akiba alikuwa konayo. Lakini hakuna pesa ingine inaingia ya kigeni Lamu. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mfanyikazi wa hoteli. Sasa kuna mfanyikazi anataka kulipwa. Kuna kodi ya mwenye nyumba mwenyewe anataka kulipwa. Wewe mwenyewe unataka kula. Ushuru unakungojea. Sasa ukipiga mahesabu yote hiyo, wacha kulipa mfanyikazi. Bili ya taa huwezi kulipa, bili ya maji imekushinda kulipa. Hii kazi utaendelea nayo vipi? Mimi mwenyewe ilinibidi hoteli nifunge kwa sababu shida ambayo imetukabili ni nyingi sana. Na kwa upande wa dini pia imeza kuathiri? Kwa upande wa dini kusema ile kweli imetuathiri sana. Kwa mfano sasa, vijana wa Kiislamu tunavyojua sisi, wanaenda kusoma madrasa. Sasa kama sasa hivi vijana hakuna tena kusoma madrasa. Kwa upande wa elimu ya dini, vijana wingi sasa wamekuwa wanazurura, hakuna wanachosoma. Kusema kweli ni athari kubwa. Kwa sisi Waislamu, misikiti tunaitegemea sana nyumba zetu za ibada. Ukienda msikitini kuswali, riwadi inakuwa nyingi zaidi kushinda kuswali kwako. Sasa utakuta kama sahi wewe unabidi ubakie wapi? Majumbani. Sasa ile kwenda msikitini faida yake moja ni kubwa, pale mahali mnakutana kwa jamaa. Mnakutana pale mkiwa wingi, watu hujuana shida zao. Huyu mbona hakuja? Tutajua huyu ni mgonjwa, tunaweza mtembelea. Huyu mbona hakuja, kuna shida fulani. Lakini sasa utakuta sahihi hata kule kujuana yenyewe hakujuani tena. Kila mmoja yuko kivyake. Kwa sababu msikitini ndio mahali sisi huwa tunajuana shida zetu sana. Mbali na ibada ya Mwenyezi Mungu, lakini mahali hukutanika na shida zetu nyingi hapo huweza kuzitetua. Lakini sahihi utakuta kila mmoja uko kivyake. Ambapo sivyo ni kinyume. Ndio maana ikajengwa hii misikiti. Lengo lake Mwenyezi Mungu ni kutukutanisha pale kwa vipindi vitano. Ili tujuane hali zetu za kimaisha, hali zetu za kiuchumi zinaendeleaje, Lakini sasa utakuta sahi kila mmoja anakaa kivyake. Ule umoja umeanza kupotea. Watu hawakutaniki tena. Na ungependa kuwapa ushauri gani Waislamu wenzako kulingana na vile janga la corona limeathiri upande wa dini? Mimi ningependa kuwapa ushauri Waislamu kwa sababu sisi sana hasa Waislamu tumehusiwa sana kitu kinaitwa subira. Sisi Waislamu tumehusiwa tuwe na subira kwa sababu hatuna la kufanya, Hatuwezi kuandamana, hatuwezi kufanya fujo,
Na tunajua hili ni jambo, ugonjwa ni wa Mwenyezi Mungu ndiye aliyeuleta. Sio? Kiwa ugonjwa ni wa Mwenyezi Mungu na sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Hatuna budi sisi, na saha yangu mimi ni kuwanasihi Waislamu wazidi kuwa na subira. Hakika kuwa na subira ni mafanikio makubwa mbeleni. Na Waswahili husema baada ya dhiki ni faraji.